Mi staki kusumbuliwa leo yake. Pole. Leje ni kuna mbaba alikuwa anasema nakutaka nilikukonnectia. Ati? Ati nini? Mbaba wa kazi gani? Wee! Mimi nimeanza kukuona sasa. Kuna mbaba wala usiniambie hiyo maneno, usijaribu hata siku moja kuwahi kuniambia vitu. Siapa na pesa? Ndoka, pande kwa chukua hiyo pesa wao kule. Umekasirika. Mama natu. Tutapelekana na wewe vizuri wewe, tutapelekana na wewe vizuri nitaku wewe. Mimi sitaki kusumbuliwa leo yake. Pole. Leje ni kuna mbaba alikuwa anasema nakutaka nilikukonnectia. Ati? Ati nini? Mbaba wa kazi gani? Wee! Mimi nimeanza kukuona sasa. Kuna mbali. Wala usiniambie hiyo maneno, usijaribu hata siku moja kuwahi kuniambia vitu. Siapa na pesa? Ndoka, pande kwa chukua hiyo pesa wao kule. Umekasirika mama natu. Wewe mimi tutapelekana na wewe vizuri wewe, tutapelekana na wewe vizuri nitaku wewe.